Naam, karibu sana katika video nyingine ambayo ni somo la mwisho kwenye namna ya kufanya mauzo endelevu kwa kujenga mfumo maalum, ambapo nitakufundisha jinsi ya kufunga mauzo kwa kutoa ofa ya kufa mtu, ofa ambayo mteja hatapenda kuikosa ili kuweza kununua bidhaa au huduma zako. Unajua, jambo la kwanza ili kuweza kujenga mfumo wa mauzo endelevu ni ile kuweza kucapture traffic, yani kuweza kucapture kuchukua watu, kuingia kwenye soko la watu wengi au kwenye kundi la watu wengi kabisa, halafu unajichukulia watu. Ndio Facebook na Instagram unatangaza tangazo lako, tangazo zuri ambalo limezingatia yale mambo ambayo nimekufundisha. Ndio uwezo wa kwanza. Yani katika ule mfumo wa kutengeneza mauzo endelevu, cha kwanza mfumo unaanzia kwenye kuchukua, kwenye kuwafanya watu wakufuate, kuwatoa kule waliko wakufuate. Na jambo la pili kwenye kujenga mfumo wa mauzo endelevu ni kuhakikisha unawafanya hao watu wakusikilize na kukuamini. Wakisha kuamini, huo ndio mtaji namba moja. Ndio unawapeleka kwenye kufunga mauzo, waweze kununua bidhaa au huduma. Sasa kinachofuata ni jinsi ya kutoa nini? Offer. Offer ambayo mteja hawezi kukataa, yani offer ambayo ni irresistible. Wanasema kabisa chukua pesa. Nafikiri hata wewe inakutokea, unaenda mahali unakuta watu wanauza vitu fulani, lakini wanatoa offer katika namna ambayo unashindwa kujizuia. Unasema lazima ninunue hiki kitu. Sasa hata wewe lazima ujue namna ya kusuka offer ili uweze kuuza kiurahisi. Kwenye mfumo huu hautaki kuuza kwa njia ya kawaida tu. Utahangaika. Lazima ujifunze how to give a good offer, namna ya kuweza kutoa offer ambayo mteja ataweza kuifurahia. Kwa hiyo kuna Facebook na Instagram ambapo unatumia kiasi fulani cha fedha kuweza kuwapata watu wanaingia huku. Ukishawapata hawa watu kajenga trust, ambayo ndio hatua ya pili. Hatua ya tatu ndio namna ya kuweza kutoa offer ili uingize hichi kiasi. Labda ni zaidi ya hapo au ni hapo. Ina maana kwamba tulisema kwamba ni mfumo wa kusaidia kutengeneza kipato endelevu. Why? Kwa sababu ukiweza kuzunguka kama nilivyokuambia, ukiweza kuwa unatumia matangazo mengi zaidi, kupata magrupu mengi zaidi ambayo ni magrupu haya, na kuendelea kutoa ofa zaidi, na ukaendelea kuwa unafanya hili zoezi na kutoka hapa na kupeleka hapa, ina maana kwamba utakuwa na mauzo endelevu kwako, biashara itakuwa ni kitu kikubwa. Na ili uweze kupata hawa watu wachache, hata kama ni watu 6 ambao wananunua, lazima upate watu wengi ambao hawanunui. Kwa hiyo usije kusema mbona mimi natumia nguvu nyingi wanakuja wachache na wananunua wachache. Matokeo yanategemea na no. Na kanuni yangu aliyowahi kunifundisha mentor wangu, anakuambia kwamba kama haupati no ni nyingi, na kwamba huwezi kupata nini? Yes. Kwa hiyo lazima uongeze nini? Idadi ya yes. Ili uweze kupata matokeo makubwa, lazima hizi ziwe nini? Nyingi zaidi, no ziwe nyingi. Ndio maana unaweza kushangaa grupu zima unapata watu wachache ambao wananunua, lakini wanakuingiza fedha nyingi. Lakini hizo fedha nyingi ni katika nini? Katika wachache. Kwa hiyo ili upate yes lazima upate nini? No za kutosha. No za kutosha ni kupitia kwenye huu mchakato. Japo si wote ambao hawanunui hawatanunua, kuna wengine watachukua muda lakini watakuja wanunue, ila wanaochukua hatua ni wachache. Kwa hiyo lazima uwe na kitu endelevu. Na wanaobaki unakuwa unaendelea kuwapa value, lakini unaendelea kuongeza watu wapya ili kusudi huko pesa isikate, lakini pia usikose pia pesa ya kuendeshea matangazo. Kwa hiyo kwenye kutoa offer ndio tunajifunza unatoaje offer ambayo mtu hawezi kuikataa. Jinsi ya kufunga mauzo kwa kutoa offer ya kufa mtu. Sasa kwa kuwa tayari hao watu wameshakujua, wamekupenda, wamekuamini, na umeweza kuwapa unaweza sasa kuwapa offer ya bidhaa au huduma zako ili kuweza kuwafanya wanunue. Labda nini maana ya offer? Tuanze hapa kwanza. Offer ni ile kutangaza bidhaa au huduma katika namna ambayo itawavutia walengwa wako kuchukua hatua. Yani katika namna ambayo mteja anatamani kabisa kuchukua hatua. Usiuze kama kawaida, utaambulia matokeo kidogo sana. Yani usiseme tuchukua sasa kitu fulani nauza hii. Hapana, kuna namna ya kuweza kucraft offer yako ambayo mtu akisikia anajiona ni mshamba kabisa kwa kutokuchukua hatua. Sababu za kutoa offer ni nini? Au sababu za kuuza kwa mfumo wa offer.
Lengo la kutoa ofa ni kuonesha kuwa unampatia kitu cha thamani ya juu ila kwa bei ndogo. Unaona Mfanye aone kuwa bei sio kubwa lakini thamani ni kubwa sana. Unajua bei ni kitu ambacho huwa kinaambatana na thamani na uthamani wa kitu. Inakuwa ni ngumu kujua thamani ya kitu mpaka mtu awe na shida ambayo inaweza kutatuliwa na kitu ambacho kinauzwa muda huo. Kwa mfano, mtu ambaye anafeli hesabu ataona thamani ya kozi ya jinsi ya kufaulu somo la hesabu kuliko mtu ambaye anafaulu. Yaani mimi napata A darasani kwenye hesabu, halafu uje uniambie bana nafundisha namna ya kufaulu somo la hesabu, nina kozi ambayo ninauza bei fulani. Sioni thamani yake kwa sababu mbona mimi nafaulu vizuri. Lakini yule ambaye anapata F, anapata D, anapata C, lazima atatamani aweze kujifunza kwa sababu yeye kwake ni hitaji kwa wakati huo. Au mimi nikiwa sasa hivi nina njaa, ina maana kwamba chakula nitakiona kina thamani sana kuliko mtu ambaye ameshiba. Yeye anaweza kaona hata nizaje chakula, yani anakuwa haoni value ya kitu. Kwa hiyo value inategemea, inabadilika, inashuka na kupanda. Labda ngoja nikuoneshe mifano ya namna ambavyo bei inakuwa inabadilika na uweze kujua namna ambavyo inabidi kumuonesha mteja wako aone kwamba kuna uthamani mkubwa lakini pia bei inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba bei inategemea na thamani. Alafu thamani ni kitu ambacho tunasema ni passive, ni kitu ambacho ni cha kufikirika. Yaani inategemea na mtu anakichukulia, yaani namna ambavyo mtu ana passive anakichukulia kitu. Wakati fulani conditions zinaamua. Kwa mfano kipindi kigumu cha uchumi, watu wanaona vitu vya kistarehe vinakuwa havina thamani kwa sababu ya uchumi mbaya. Sasa kuna mfano kidogo nitaka nikuoneshe hapa. Okay, umeona hii chart nimeichora hapa. Ni kwamba kwa mfano sasa mteja, kuna mtazamo, kuna thamani, kuna bei na nini na matokeo. Okay, labda tutoe mfano hapa. Mteja asipoona thamani ya bidhaa au huduma lakini akaona bei ni juu, basi inakuwa ni ngumu kuuza. Kwa hiyo akiona thamani ni mbaya, alafu akaona bei ndio iko juu, automatic hauwezi kuuza. Utapata wateja kidogo au hamna kabisa. Labda nitumie alama nzuri hapa. I mean kwamba labda mteja ameona mbona hichi kitu thamani yake ni ndogo tu. Umeona? Thamani yake ameona ni chini. Sawa, iko chini. Lakini alivyoangalia bei akaona iko juu. You see? Sasa matokeo yake ni kwamba hauwezi kupata matokeo makubwa. Sawa? Lakini thamani ikionekana juu na bei iko juu, yani thamani iko juu, sawa kabisa, thamani iko juu na bei iko juu, ina maana kwamba utambulia wateja wachache wenye pesa zao ambao wanaweza kukuamini. Kwa hiyo utapata wateja, yes, lakini wachache. Lakini thamani ikionekana chini na bei ikawa iko chini, mteja anaona anapoteza pesa, afadhali akanunua kitu kwa bei ya kubwa lakini aone value. Kwa hiyo wakati fulani bei inawezekana thamani iko chini na bei iko chini. Mteja anaona hapana, afadhali hela yangu nitunze nikataze kitu kizuri. Lakini bei ikionekana chini ila thamani ikaonekana juu, hapo utauza mno. Yaani ikaonekana thamani iko juu, sawa, lakini bei iko chini. Bei iko chini lakini kitu cha thamani kubwa, basi utauza like crazy. Na kazi yako sasa hapa ni kumuonesha mteja kwamba una kitu chenye thamani ya kubwa lakini bei ni ndogo, ili uweze kuuza kuliko kawaida, na unatoa katika mfumo wa ofa. Kwa hiyo ziko aina za ofa, ziko aina mbalimbali za ofa. Kwa mfano kuna ofa ambayo unauza kwa punguzo la bei. Hapa watu wanapenda kuokoa pesa. Chukua kitu kama hivi nilikwambia, kitu cha thamani kwa bei ndogo. Lakini pia unaweza kutoa ofa kwa mfumo wa bonus. Ukamwambia chukua hiki utapata na kingine bure.
ama ukatoa na sample bure. Mwambie tumia hii, ukifaidika njoo ununue. Hizo ni aina za ofa. Unaweza kutumia bei, punguzo la bei, mimi naitumia hii, lakini pia kuna hii ya bonus. Nampa mtu product moja na mwambie utapata na nyingine bure. Wewe unaweza kaangalia ni ipi ambayo inafaa kwa biashara yako. Hizo ni aina za ofa. Sasa kuna jinsi ya kuwafanya watu waweze kununua kwa muda huo huo, ili waweze waweze kufanya maamuzi muda huo huo wa kununua. Ni mambo gani ambayo inabidi kuyafanya? Ni kwamba iko mbinu inaitwa the scarcity. Yaani inaitwa unaweza kutumia uhaba. Hapa uhaba inakuwaje? Ushakuta mtu anakuambia karibuni sana, nguo zinauzwa lakini muda wote zinaisha yani. Au tunatoa ofa kwa wateja 100, baada ya hapo bei inapanda. Anatoa limiti ya watu au limiti ya muda. Ikifika jioni bei inabadilika. Hiyo inamfanya mteja achukue maamuzi muda huo huo. Au watu 5 wa mwanzo tutawapa punguzo fulani. Kwa hiyo unaweza hii pia ukitumia uhaba fulani, either muda kwamba okay natoa hii ofa kwa masaa 24 au kwa siku 2, baada ya hapo bei itapanda. Ina maana kwamba watu wanachukua hatua haraka, hata kama alikuwa hana pesa atakopa. Usimwambie tununua tu alafu mtu anaona nitakutafuta hata siku nyingine, utakosa mauzo. Mteja inabidi umtengenezee uharaka, umtengenezee urgency, sense of urgency. Ndio inafanya mtu achukue haraka maamuzi ya kufanya maamuzi. Lakini kingine tunasema unaweza kubeba hasara ili aweze kuchukua hatua. Inawezekana bado ana sita. Tunasema risk reversal. Hapo unampa guarantee kwamba okay, una confidence na bidhaa yako, mwambie chukua, ikiharibika njoo tutakupa nyingine. Au isipokuletea matokeo mazuri tunakurudishia pesa. Japo ni mara chache sana inatokea hivyo, lakini mteja akishaona hivyo anajua unajiamini na kitu chako, ni rahisi kuweza kufanya maamuzi. Na ikitokea kweli unakuwa mwaminifu, kwa sababu wewe mwenyewe unataka kujenga biashara ambayo itadumu kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo hizo ni namna za kumfanya mteja anunue kwa muda huo huo, lakini pia zile zingine nimekufundisha aina za nini? Aina za ofa, kwamba kuna kutoa bei, kupunguza bei, kutoa bonus na vitu kama hivyo. Ukiyazingatia hayo mambo, sasa umeshatengeneza ofa nzuri kwa ajili ya biashara yako. Hakikisha sasa unamwambia nini afanye ili aweze kupata hiyo ofa. Kwa sababu tunasema ni call to action, CTA. Unajua kuna wateja ni kama mtoto. Yaani ni muhimu umwambie nini afanye ili kuweza kupata hicho kitu. Unaweza kumwambia vyote hivi akaipenda ofa, lakini akaanza kujiuliza maswali na mwisho wa siku akapoteana. Kwenye biashara tunasema mteja hapendi kuumiza kichwa. Ukimfanya mteja aumize kichwa kuhusu biashara yako, kuhusu bidhaa yako, unampoteza. Kwa hiyo mrahisishie kabisa. Kwa hiyo mwambie kabisa nini anapaswa kufanya ili aweze kuchukua hatua na kupata hicho kitu. Kama ni pesa, mwambie tuma pesa kwenda namba 07 ngapi ngapi, kisha nitumie uthibitisho, alafu nitakutumia mara moja, labda kama ni program, ama nitakupigia simu kukuelekeza namna ya kupokea mzigo wako, ama nitakupigia simu kukuambia namna ya kupata bidhaa yako. Au mwambie akutumie ujumbe labda wa neno offer kwenda kwenye namba yako, kisha utampigia simu kumpatia maelekezo ya kuweza kulipia kupata hiyo program au kuweza kununua hiyo product au chochote kile. Kwa hiyo elezea kitu hicho kama unavyomwambia mtoto. Yaani ongea kabisa, weka wazi, acha kuficha ukifikiri watajiongeza. Wateja wanaweza kukupotezea ukashangaa ulikuwa umeshatoa ofa nzuri umeipenda, lakini umeshindwa kuclose vizuri. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kuzingatia. Hakikisha unaifanya ofa yako ionekane ina thamani ya juu, alafu bei ni ndogo. Lakini pia tafuta namna wewe unataka ofa gani uitumie, kama ni punguzo la bei, kama ni bonus. Alafu pia tengeneza uhaba. Mwambie asipochukua hatua haraka inawezekana kwake. Hiyo inamfanya mteja akatafuta pesa kwa namna yote. Kuna kitu kinaitwa FOMO, fear of missing out. Mteja anaogopa kukosa. Kwa hiyo ukimwambia zinapatikana muda wote, mteja anaona hasa kama kuna zinapatikana muda wote sitakuja nichukue tu sasa. Lakini ukimtengenezea FOMO, anasema hapa lazima nisije nikakosa. Yaani hapendi kukosa kitu ambacho anajua kitamsaidia. Hayo ndio mambo ya kuzingatia kuweza kuandaa crazy offer. Anza mazoezi, na zoezi ambalo nakupa ni kwamba tengeneza offer ya kufa mtu, kisha share kwenye group letu tuweze kushauriana. Na wewe share kwenye group lako kule ili kusudi watu waweze kuchukua hatua, na ujifunze mara kwa mara kuwa muandaji mzuri wa offer. Hongera.
sana.